Okay, mtu wangu nguvu, karibu sana moja kwa moja siku nyingine tena, siku muhimu. Yes, katika simulizi nzuri kabisa, simulizi ya The Modern War, ikiwa ni sehemu ya 3 ya mzigo mkali, msikilizaji, ambao tuko pamoja hapa tukiendelea kulisongesha dude katika siku nzuri ya leo. Na hii leo tunakwenda katika sehemu hii ya 3 ya simulizi ya The Modern War ambayo imeandikwa na mtaalamu bwana Saul David. Na nikukumbushe tu tulipoweza kuishia katika sehemu ya pili, ilikuwa ni pale ambapo Tino akiwa na ndugu yake Inspector Aaron walikuwa pamoja, wako pale katika chumba cha hospitalini wakimwangalia mama yao ambaye mpaka muda wale kwa bado yuko mahututi. Na kila mtu hapa tulishia kabisa kwamba akiwa na lengo lake. Tino alikuwa na lengo kabisa la kuweza kuhakikisha kwamba anamuua Anna, na Aaron alikuwa na mpango kuweza kuhakikisha kwamba ile kesi ambayo iko mahakamani na hakikisha kwamba inaendelea ili kaka yake Tino aweze kufungwa, lakini pia ili Dr. Gondwe pia aweze kufikishwa mahakamani. Nini ambacho kitaendelea katika sehemu hii ya 3, msikilizaji? Mimi na wewe wote tufahamu, lakini majibu yote niko nayo hapa katika sehemu hii ya 3. Mtunzi wa simulizi nimekujuza kabisa kwamba naitwa Saul David na mimi naitwa Jonathan Alex kutoka hapa Jonathan Simulizi. Nambari zangu ni 0741 033122. Karibu sana, mimi naitwa Alex. Usijali, mama atapona. Hatimaye alifungua kinywa chake kuweza kuzungumza vile. Tino alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha naye akaamua kumjibu kaka yake. Ndiyo, lazima apone. Mama yetu hawezi kufa. Ni kweli kabisa hawezi kufa. Baba alitukabidhi kwake. Atapona. Inspector Aaron na Tino waliongea vile kwa kufarijiana, lakini kila mmoja akili yake ilikuwa mbali kabisa, wala haikuwa hapo. Lakini sio kawaida yako kuja kumuona mama. Leo nini kimekupata kaka mpaka umekuja kumuona mama? Inspector Aaron alijaribu kumchimba vile kaka yake. Sio kawaida yangu ndiyo, lakini huwa nakuja. Kwa hiyo hakuna cha ajabu hapo. Tino alijibu kwa kitabasamu kiasi. Nakumbuka mlikuwa mnagombana sana mama. Mara nyingi alikuwa anachukizwa sana mienendo yako. Ukao unakwepa hata kuonana naye. Siku akiamka akasikia kama ulikuwa unakuja kumtembelea kama hivi, atafurahi sana. Ni mama yangu, hata kama sikuwa naelewana naye, lakini bado atabaki kuwa mama yangu, na ndio sababu nafanya juu chini kulipia matibabu yake, kuhakikisha kwamba anapona. Kuua watu ndio kufanya juu chini? Inspector Aaron alikuwa anaendelea vile kumuuliza maswali kaka yake, maswali ambayo katika hali ya kawaida yalikuwa ni maswali ya kichokozi, msikilizaji. Kabla Tino hajajibu chochote, simu ya Aaron ilianza kuita. Akaichukua kutoka mfukoni, akatizama kwenye kioo cha simu yake, na ndipo alipoona kwamba ilikuwa ni namba nyingine ilikuwa ikimpigia. Ndiyo, Inspector Aaron naongea hapa, alizungumza vile Inspector baada ya kupokea simu ile. Mara Inspector Aaron akageuka taratibu na kumtizama Tino usoni. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba jambo ambalo amelisikia upande wa pili alikuwa laheri kabisa, lilihusiana moja kwa moja na kaka yake Tino. Wakati ule Inspector Aaron ametoka ndani ya gari kwa kasi, msikilizaji, alimwacha Najma ambaye hakuweza kabisa kufanya chochote kutokana na maumivu makali ya mguu wake ambao alikuwa nayo baada ya kuumia kule gerezani. Najma alishindwa kabisa kuelewa ni kipi ambacho kimemfanya Inspector Aaron atoke kwa kasi namna ile. Akawaza kwamba pengine inawezekana kabisa kwamba ilikuwa ni majukumu yake ya kikazi, na ndivyo ilivyokuwa. Inspector Aaron alikuwa akiwahi kwenda kumwangalia Anna, akiamini kabisa kwamba kaka yake Tino alikuwa ameingia hospitali ya Montenia kumuua. Wakati Inspector Aaron akiingia hospitali humo, huku Najma aliwaona wale vijana wa Tino ambao walijitokeza nyuma ya gari, waliokuwa wamejificha, wakaanza kumfuatilia nyuma Aaron kwa siri. Akili ya Najma iliweza kung'amua kuwa kuna jambo ambalo alikuwa la kawaida kabisa likiendelea katika hospitali hiyo. Alitamani kabisa kuweza kumjulisha Inspector Aaron, lakini kuna watu ambao walikuwa wakimfuatilia. Lakini angewezaje? Hakuwa na mazoea kabisa na kaka huyo. Hata namba yake ya simu pia hakuwa nayo. Mungu wangu, nitafanyaje sasa? Najma aliwaza huku nafsi yake ikitamani kabisa kumsaidia Inspector Aaron kama yeye ambavyo alikuwa amemsaidia kule gerezani na kumleta hapo hospitalini, licha ya kwamba hakuwa amehudumiwa dakika hii. Mara ghafla kuna wazo likamjia haraka haraka. Akachukua simu yake na kumpigia baba yake Dr. Gondwe. Simu iliita kwa muda, mwisho ikapokelewa. Halo baba. Ndiyo, Najma mwanangu. Dr. Gondwe alitikia vile upande wa pili akiwa katika jengo la ubalozi, ndani ya chumba kimoja ambacho alikutana na rais mstaafu Profesa Cosmas Kulolwa
kwa ajili ya mazungumzo. Baba, nina shida. Shida gani mwanangu? Naomba namba ya yule kaka askari aliyemfungulia Oswald mashtaka. Nani? Inspector Aaron? Yes, huyo. Kwani hizi namba ni za nini wewe? Baba, nina shida sana, naziomba sasa hivi. Sawa, na kuuliza una shida gani na Inspector Aaron? Hivi utaendelea kuniuliza maswali yako mpaka saa ngapi? Baba, utanipa hizo namba au hautonipa? Niambie tu mapema. Najma aliuliza swali huku akijua kabisa fika udhaifu wa baba yake, asingeweza kabisa kuendelea kumbishia. Sawa, na kutumia sasa hivi, alijibu vile Dr. Gondwe, kisha akakata simu ile. Badala ya kutuma namba, Dr. Gondwe aliendeleza mazungumzo na rais mstaafu Profesa Cosmas Kurorwa. Walikuwa wakizungumza sura nyeti kabisa kuhusu usalama wa vimelea vya VCOBS. Mpaka dakika hiyo walikuwa wajui kabisa kwamba alikuwa ni nani aswa aliyekuwa akihitaji vimelea hivyo, akimtishia Dr. Gondwe kwamba endapo atashindwa kumpatia vimelea vya VCOBS basi atazisambaza video zake chafu mtandaoni. Dr. Gondwe akiwa na Profesa Kurorwa walijikuta kwenye mtihani mzito, wakihofia pia usalama wa maisha yao, kwani watu waliokuwa nyuma ya mpango huo madhubuti wa vimelea vya VCOBS hawakuwa kabisa na mchezo hata kidogo. Lilikuwa ni swala nyeti sana msikilizaji. Waliogopa kufanya makosa ambayo yanaweza hata kuwagharimu maisha yao. Najma akiwa ndani ya gari la Inspector Aaron aliendelea kusubiri atumiwe zile namba na baba yake. Kwa mbali, Bigi alionekana akiwa upande wa pili wa barabara, usawa wa geti kubwa la kuingilia pale hospitalini ya Mountaineer, ambako alikuwa akichungulia na kufuatilia kwa karibu gari la Inspector Aaron ambalo alikuwa ametega bomu chini yake. Uwepo wa Najma ndani ya gari hilo ndio ulimzuia Bigi asifanye kazi yake. Aliendelea kusubiri akiamini kabisa kwamba utafika muda ambao Aaron atabaki mwenyewe ndani ya gari, na hapo ndipo atamsambaratisha na kulifanya bomu lile liweze kulipuka. Jambo jema kwake ilikuwa ni kwamba remote yake ilikuwa na uwezo kufanya kazi hata kama bomu lilikuwa na umbali kilomita 1 na kuendelea. Zilikuwa zimepita dakika 5 mpaka sasa msikilizaji. Bado Mheshimiwa Dr. Gondwe alikuwa bado hajamtumia binti yake zile namba za Inspector Aaron. Najma alikuwa amekasirika sana. Aliwaza ampigie tena baba yake, lakini mara kuna ujumbe kuingia kwenye simu yake. Tayari Dr. Gondwe alikuwa amemtumia Najma zile namba za simu. Bila kuchelewa, Najma aliipiga ile namba, ikaita sekunde kadhaa na kisha kupokelewa. Aaron. Najma alikuwa anaita vile. Ndiyo, Inspector Aaron naongea hapa. Sauti ya kiume iliyojaa kitetemeshi ilisikika upande wa pili. Alikuwa ni Inspector Aaron mwenyewe, na wakati huo kama utakuwa unakumbuka vizuri msikilizaji, alikuwa amesimama na kaka yake Tino nje ya chumba ambacho alikuwa amelazwa mama yao. Aaron, mimi ni Najma, uko wapi? Uko salama? Wakati unaingia hospitalini kuna watu wawili niliwaona kabisa walikuwa wanakufuatilia kwa nyuma. Kuna shida bado hawajakuzuru? Najma alikuwa anauliza vile maswali mfululizo, akitamani kabisa kufahamu usalama wa Inspector Aaron. Huwezi kuamini kabisa msikilizaji, Najma alijikuta anajali kabisa usalama wa mwanaume huyo kiasi cha kumfanya hadi yeye mwenyewe ajishangae na kujishtukia, maana haikuwa ni hali yake ya kawaida kabisa. Maelezo ya Najma yalifanya kile Inspector Aaron kuunganisha matukio kwa kiasi, akajua moja kwa moja ule ulikuwa ni mtego. Kama alikuwa akifuatiliwa, basi ilikuwa ni njama ya kutaka kufahamu ni wapi ambapo alikuwa ana. Inspector Aaron alijikuta akiwa anajiraumu sana kwa nini hakushtuka mapema. Hakuwa na sababu ya kujiuliza mara mbili. Akajua moja kwa moja kabisa kwamba ule ulikuwa ni mpango wa mtu ambaye yuko pembeni yake wakati huu, yaani Tino ambaye ndiye kaka yake. Inspector Aaron aligeuka taratibu na kumtazama Tino usoni, huku simu yake ikiwa bado sikioni mwake. Halo, Aaron, unanisikia? Najma alikuwa akiendelea kuzungumza upande wa pili wa simu ile, baada ya kuona kwamba Inspector Aaron alikuwa yupo kimya, yani azungumze chochote. Okay, nimekupata. Inspector Aaron alikuwa anajibu vile kwa kifupi sana msikilizaji, kisha alikata simu ile, akotaka kabisa kumfanya kaka yake Tino ajue kama tayari alikuwa amekwisha kushtukia mchezo ambao alikuwa akiufanya. Naondoka, tutaonana baadaye. Aaron aliaga vile na kuondoka zake, akaingia kwenye rift kisha akapanda juu ili kuweza kuangalia usalama wa Ana kwa mara nyingine.
Tayari alikuwa amekwisha kujua kwamba Anna wakati huu alikuwa yupo hatarini. Mara tu baada ya Inspekta Aaron kuweza kuondoka, Tino naye akutaka kabisa kupoteza muda. Aliteremka kwenye ngazi upesi, akapiga hatua ndefu na mwisho alifika chini kabisa katika hospitali hiyo. Akatoka nje. Akiwa mlangoni, Tino alikutana na wale vijana wawili. Mpango umekwenda vizuri, alizungumza vile Tino huku akiongozana kurejea kwenye gari lake. Ndiyo, tumeshajua chumba cha Anna. Sawa, sasa Sniper G, najua unaelewa nini cha kufanya. Tafuta usawa mzuri kwenye ghorofa ya upande wa pili kule. Hakikisha unamchapa risasi ya kichwa huyo binti. Nakupa masaa 6 tu uwe umekwisha maliza kazi yako, sawa sawa? Tino alikuwa akitoa maelekezo kwa kijana wake ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kutumia bunduki zile za masafa marefu, yani mdonguaji. Sniper G kama jina lake maarufu, lakini aliitwa Godwin. Alifungua buti la gari na kisha akatoa begi moja kubwa na refu, akalivaa mgongoni, kisha akaanza kuondoka kuelekea ghorofa ambayo ilikuwa jirani na hospitali ya Mountaineer. Huku ndiko aliamini kabisa kwamba atapata usawa mzuri wa kumlenga Anna shabaha ya kichwa. Akawaacha Tino na wenzake ambao waliingia kwenye gari na kisha kuondoka. Wakati heka hizi zikiendelea, msikilizaji, Najma alikuwa akishuhudia yote akiwa ndani ya gari ya Inspector Aaron. Si yeye peke yake, hata begi naye akiwa nje ya hospitali upande wa pili wa barabara alikuwa akishuhudia pia. Tukielekea upande mwingine, msikilizaji, ni ndani ya jengo la ubalozi, na hapa ni katika mazungumzo nyeti, msikilizaji, kati ya rais mstaafu Mheshimiwa Profesa Cosmas Kulorwa na waziri wa afya Dr. Isaka Gondwe yalikuwa yakiendelea. Kwa hiyo unasema huyu mtu aliyekutumia picha zako za X ndiye huyu ambaye anahitaji vimelea vya Vicobs? Profesa Kulorwa alikuwa anauliza vile. Ndiyo profesa, yani hapa nimechanganyikiwa, sielewi nifanye kitu gani. Nimejaribu kumbembeleza akubali kuchukua pesa yoyote, lakini amekataa kabisa. Amekataa kata. Halafu kinachonishangaza sasa, huyu mtu kajuaje kuhusu vimelea vya Vicobs? Dr. Gondwe, sikiliza, aliyefanya hivi lazima awe ni miongoni mwa watu wako wanaojua mpango wa vimelea vya Vicobs. Anataka kutuzunguka tu. Anaweza akawa ni hapa nchini kwetu, au ni hawa wakubwa zetu kutoka Mexico ambao wanageukana wenyewe kwa wenyewe. Ni kweli kabisa, hilo hata mimi pia nimeliwaza. Lakini kama ni wao, mbona wanajua kabisa kwamba vimelea vipo ndani ya maabara kuu ya serikali? Kwa nini asimtumie mkemia mkuu ambaye na yeye pia ni mmoja wetu, anaijua siri hii ya vimelea vya Vicobs hapa nchini? Kwa nini waje kunishambulia mimi? Acha kujiuliza kwa nini. Tufikiri tunafanyaje sasa? Labda tuwape taarifa wakubwa kuwa kuna mtu anavitaka vimelea. Dr. Gondwe alikuwa anatoa vile wazo. Hapana, hapo tutawasha moto mwingine kama ule wa mwaka juzi. Kumbuka, ili ni swala ambalo hawa ndugu zetu wazungu wamelipanga zaidi ya miaka 10. Siku wakivisambaza hivi vimelea vya Vicobs, wanategemea kuvuna mabilioni ya pesa kutoka nchi zote ulimwenguni. Kumbuka, walitaka kuviachia mwaka 2019, lakini vikaibuka vimelea vya corona. Wakasema tusubiri kwanza. Sisi tumeaminiwa Dr. Gondwe, hatutakiwi kabisa kuwaangusha hata kidogo. Wakisikia kwamba kuna mtu anaviwinda vimelea kutoka kwetu, na kuhakikishia Dr. Gondwe, watatuua kabisa, watatuua. Profesa Kulorwa alitoa vile maelezo ya kina. Sasa nitafanyaje profesa? Huyu mtu ana video zangu za utupu, na mbaya zaidi siku hiyo nilikuwa na mke wa mtu, tena mke wa kijana wangu ambaye namuamini sana. Sikiliza Dr. Gondwe, tumia akili, fanya hivi. Muhakikishie kwamba utampa hivyo vimelea anavyovitaka, kisha wewe muwekee mtego alafu udhibiti. Mbona una vijana wengi tu wazuri tu Dr. Gondwe, wanaweza kufanya bila shida yoyote. Kama huyo ambaye unamuita Tino, yule jamaa ni professional sana, mtumie huyo. Tino siwezi kumtumia kabisa, kwa sababu yeye ndiye hasa niliyetembea na mke wake siku hiyo. Yaani hizo picha na video nipo na mke wake. Vipi kama akitaka kujua undani wa hiyo kazi? Wewe mpe kazi, usimwambie kwa nini anafanya kazi. Dr. Gondwe alitulia kwa muda mfupi, akijaribu kutafakari ushauri ambao alikuwa amepewa na Profesa Kulorwa. Akaona kwamba kwa kiasi fulani ulikuwa unafaa.
Zilikuwa zimepita dakika 20 msikilizaji, mpaka sasa tangu Aaron alipokata simu ile ya Najma. Bado alikuwa ndani ya gari ya Inspector Aaron pale nje ya hospitali ya Montania. Wasiwasi ulikuwa umemjaa kabisa binti huyu akishua, mtoto wa waziri wa afya Dr. Gondwe. Ilifika mahali kabisa kwamba yeye mwenyewe akaanza kujishangaa kabisa kwamba ilikuwaje alikuwa anamjali Aaron. Akiwa katika hali hiyo, mara kwa mbali akamwona Inspector Aaron alikuwa anakuja akitokea ndani ya hospitali ya Montania. Mkono wa kulia alikuwa ameshikilia begi dogo jekundu lenye msalaba mweupe, na lilikuwa ni begi la huduma ya kwanza, yani first aid. Najma alijikuta akiingiwa na kaubaridi ka furaha, akawa anamtazama Aaron tangu alipokuwa katika mlango wa hospitali hadi alipofika kwenye gari. Aaron alifungua mlango wa kulia wa siti za nyuma alipokuwa Najma, akaingia na kukaa pembeni yake. Aaron alivuta pumzi ndefu na kuitoa taratibu, kisha aligeuka na kumtazama Najma usoni, na hapo ndipo walipotazamana. Vipi? Alikuwa anauliza vile Aaron. Poa, Najma alijibu kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani. Sorry, nilikuacha mwenyewe ghafla. Kulikuwa na nini? Mbona mikiki ilikuwa mingi hapa? Ni mambo ya kawaida tu, ndiyo maisha yetu haya, sisi tumeshazoea kabisa. Oho, kutumia bastura kila wakati, yani sekunde yoyote unaweza kufa. Na tabu sio siri aise. Kawaida, hata ungekuwa wewe ungeweza tu. Wallahi siwezi kabisa. Najma alizungumza vile na kucheka, hali ambayo ilimfanya Aaron auone mwanya wa binti huyu mrembo ambao ulizidisha uzuri wake maradufu. Inspector Aaron alijikuta kabisa akiwa ameduaa, akiwa anamtazama Najma. Nini? Aliuliza vile Najma. Nini? Aaron pia naye akauliza. Mbona niangalia hivyo? Kwani ajabu? Mbona hata wewe hapo unaniangalia pia? Alijibu vile Aaron, na wote wakacheka kwa pamoja. Taratibu wawili hawa wakajikuta tayari wamezoeana kwa muda mfupi sana, na wakati huo msikilizaji akiwa katika kilele cha furaha. Hakuna ambaye alikuwa anajua kuwa chini ya gari ambayo alikuwa amepanda kulikuwa kuna bomu limetegeshwa. Halafu unajua nini Najma? Alizungumza vile Aaron. Niambie mkaka. Ala, samani, niambie afande. Muone wewe, niite Aaron hivyo hivyo. Afande ni yule anayeshinda na magwanda kila siku. Kwa nini wewe uvaage hayo magwanda sasa? Mimi ni afisa mpelelezi. Halafu acha kwanza niongee ambacho nataka kukwambia. Usiniingilie, sawa eh? Haya bwana, sema afande. Sema Aaron. Muone, nataka nikushukuru. Ile simu yako ilikuwa ya muhimu sana kwangu. Simu gani? Kwani si wewe umenipigia simu ukasema kuna watu wananifuatilia? Sawa, ni mimi eh? Kwani kulikuwa na nini? Mambo ni mengi Najma, ila asante. Lakini kwani namba yangu ulitoa wapi? Alikuwa anauliza vile Aaron wakati akifungua kile kijibegi cha huduma ya kwanza. Kwa baba? Baba? Baba gani? Baba yangu? Unamaanisha Dr. Gondwe? Yeah. Aaron alitulia kidogo akitafakari jambo. Jina la Dr. Gondwe lilibadilisha kabisa hali ya hewa mle ndani. Huyu ndiye aliyekuwa mbaya wake, mtu anayeamini kamshika masikio kaka yake Tino, na ndiye huyu ambaye alikuwa amewaoa wazazi wa Hana. Ni kama Najma alielewa ni kiasi gani habari za baba yake zimemtoa Aaron kwenye mudi, naye akabaki kimya. Haya, sogeza mguu wako nikutibu ulipoumia, alizungumza vile Aaron. Najma aliguna huku akitoa macho yake kuweza kumtazama Aaron. Wakatazamana tena. Nini? Kwani wewe unajua ni wapi nimeumia? Si mguuni. Sawa, ni mguuni, lakini ni sehemu gani? Sijui, alijibu vile Aaron huku akimtazama Najma usoni. Najma akaelekeza kidole chake mahali ambapo alikuwa ameumia. Ilikuwa ni kwenye paja lake la kushoto. Inspector Aaron alijikuta kabisa akiwa anatazama pembeni kwa aibu. Najma akatabasamu. Basi tuingie ndani ya hospitali. Sikujua mimi kama ilikuwa ni hapa, alizungumza vile Aaron. Sawa, twende. Lakini nini? Au basi twende. Kutembea vipi?
Huwezi kujitahidi hata kidogo? Aliuliza vile Aaron huku akifungua mlango wa gari tayari kwa kutoka. Hapana, siwezi. Tena inabidi unibebe kabisa. Lakini Aaron, niambie. Hebu funga kwanza huo mlango. Inspector Aaron akafunga mlango na kisha aligeuka kuweza kumtazama Najma kwa macho ya kuuliza. Ulishawahi kwenda beach? Aliuliza vile Najma. Niliwahi mara nyingi tu. Wauzaji wa madawa ya kulevya mara nyingi huwa na wakamata maeneo kama hayo. Oho, basi nitibu tu mwenyewe. Sio lazima tuingie hospitali. Una maana gani? Kwani unashindwa nini? Na beach huko ambako waga unaenda, ambayo umeona hapa kule waga uyaoni? Yaani nakwambia Inspector, ulioyaona beach utayaona hapa. Wewe nitibu tu usijari. Alizungumza vile Najma, kisha akasimama na kufungua kifungo cha suruali yake ya jinzi, kisha akaanza kuivua taratibu. Inspector Aaron aliduaa msikilizaji, ni kama alitaka kusema jambo, lakini tayari alikuwa amekwisha kuchelewa. Najma alikuwa amekwisha kuvua suruali yake, akaishusha hadi usawa wa chini ya magoti, akabaki na nguo ya ndani peke yake. Mungu wangu, nini hiki? Inspector Aaron aliwaza huku mapigo yake ya moyo yakienda mbio, akapoteza kabisa kujiamini. Wakati yote hayo yakiendelea, msikilizaji, yule jamaa alikuwa ametegesha bomu chini ya gari ile, yaani Biggy alikuwa kwa mbali akishuhudia, kwa kuwa vioo vile vya gari vilikuwa vikionyesha kwa mbali. Biggy aliweza kabisa kumwona Najma alikuwa amesimama na kisha alikuwa anavua suruali yake. Hala, akakafande, kumbe sio poe. Kwa hiyo anataka kumpiga vyombo kwenye gari Haki ya Mungu, Najma ni demu wa ovyo kweli. Mbona namuona kama yuko serious sana? Mambo gani sasa anafanya huyu mtoto wa waziri? Aya sasa, hizi habari nikimwambia Oswald si atapagawa, lakini sio mbaya. Sio muda afande anakwenda kufa. Burudika kwa mara ya mwisho, alizungumza vile Biggy huku akila ndizi ambazo alikuwa amezinunua kwa wapita njia muda mfupi uliopita. Endelea na kazi yako Aaron, miguu yangu inahisi baridi, alizungumza vile Najma kwa sauti laini ilikuwa imezidi kumweka Aaron kwenye wakati mgumu. Alikuwa ni jambo jepesi kabisa, msikilizaji, kustahimili kuyaangalia mapaja laini ya mwanamke mrembo kama Najma. Acha ujinga Aaron. Hii ilikuwa ni sauti iliyopita kwenye mawazo ya Aaron, na hapo aligutuka na kujikuta alikuwa anavaa ujasiri kama mwanaume. Alichukua vifaa muhimu kwenye ile begi, kisha akaiinua miguu yote miwili ya Najma na kuinyosha juu ya siti za nyuma. Akavaa mipira mkononi mwake, kisha akachukua dawa na kuinyunyiza juu ya paja la kushoto la Najma, kisha akaanza kuisugua taratibu kumchua. Oh mama, naumia Aaron, taratibu. Najma alikuwa akilalamika vile, msikilizaji. Vumilia kidogo na malizia, alizungumza vile Aaron huku akipunguza kasi ya kumsugua. Angalau maumivu yalipungua. Najma akajikuta anaanza kumkagua Aaron kwa ukaribu. Wakati akiendelea kumtibu, akamkagua kuanzia juu mpaka chini, mwisho akatabasamu mwenyewe. Aaron, Najma aliita. Yes, niambie Najma. Aaron aliitika huku akiendelea kumchua Najma taratibu. Hivi ni kwa nini unamchukia sana baba yangu? Alikuwa anauliza vile Najma. Aaron akasita kuendelea kumchua, akatulia kwa muda, kisha akaendelea tena. Kwa nini umeuliza? Nataka tu kujua. Hapana, simchukii baba yako, ila nachukizwa na matendo yake. Matendo yapi hayo Aaron? Unajua mimi ni askari, najua ninachokifanya. Siwezi kukurupuka tu na kuanza kumshutumu baba yako kwa vitu vya uongo. Nimefanya utafiti wa kutosha, na kilichobaki hapa ni kupata tu ushahidi wa kudhibitisha matendo yake maovu. Sawa, lakini ni muda mrefu sana umeanza kumwandama baba yangu, mpaka leo hakuna chochote ambacho umekithibitisha. Uone kama shutuma zako ni za uongo Aaron. Sijashindwa Najma, sitaki kuongea sana juu ya hili, ila kwa kuwa nakuamini, basi nitakwambia kitu. Baba yako Dr. Gondo ni mtu mkubwa sana. Ukiacha kuwa yeye ni waziri wa afya, lakini amekuwa akifanya kazi na vigogo wakubwa hapa nchini. Ndiyo maana hata kesi ya Oswald, mtoto wa yule mzee tajiri Matula, kamkabidhi baba yako ndio aweze kuisimamia kuhakikisha kwamba Oswald afungwi. Baba yako ana mtandao mpana sana wa uhalifu.
amewaua mashahidi wote ili Oswald ashinde ile kesi mahakamani. Mmoja kati ya vijana ambao anawatumia Oswald ili kufanya uhalifu wake ni kaka yangu kabisa wa damu ambaye anaitwa Tino. Harun alikuwa akiendelea kueleza maelezo yake kwa kina. Wakati huo tayari alikuwa amemaliza kabisa kutoa huduma kwa Najma. Najma alitulia huku akivalia suruali yake. Taratibu akawa anatafakari maelezo ya Harun. Kwa hiyo ndio maana ukawa unaniomba mimi nikatoa ushahidi kwa kesi ya Oswald? Mbona mimi sikuwa naye wakati wa tukio? Nilikutana naye wakati tu tayari amekwisha kufanya mauaji. Kwa hiyo kusema ukweli Harun, sijui chochote kile. Alizungumza vile Najma huku akipokea kopo la vidonge kutoka kwa Harun. Sawa, usijari. Hivi ni vidonge vya maumivu. Una meza viwili kutwa mara 2. Vitakusaidia. Asante Harun kwa msaada wako na Mungu akubariki sana. Asante pia. Kaa vizuri basi nikupeleke nyumbani. Nitapanda taksi Harun. Hata usijari kabisa. Hapana, huwezi kupanda taksi na mimi nipo hapa. Kuwa huru kabisa tu. Ngoja nikupeleke chap. Alizungumza vile Inspector Harun akafungua mlango akashuka na kuhamia upande wa pili wa dereva. Kabla Harun hajawasha gari, aliandika ujumbe wa maandishi kwenda kwa Inspector Jada. Natoka tena mara moja. Usimwache Ana hata sekunde moja. Nitarejea baada ya dakika 10 hivi. Baada ya kutuma ujumbe ule, Inspector Harun akawasha gari na kuanza safari kumpeleka Najma nyumbani kwa Dr. Gondwe. Dige naye alikuwa achezi mbali. Mara tu baada ya kuweza kuliona gari la Inspector Harun lilikuwa linaanza kutoka, pia naye alianza kulifuatilia kwa nyuma. Lengo lake lilikuwa ni kuruhusu bomu lilipuke kwa kubinya remote yake mara tu Harun atakapobaki mwenyewe ndani ya gari. Godwin maarufu kama Sniper G, mdunguaji maarufu kutoka kikosi cha Tino, tayari alikuwa ndani ya ghorofa moja refu sana na hilo kuwa jirani kabisa na hospitali ya kimataifa ya Montenia. Ghorofa hilo lilikuwa ni hoteli ya kimataifa iliyokuwa na nyota 5. Godwin alikodi chumba ambacho kilikuwa usawa na kile chumba ambacho Ana alikuwa amelazwa upande wa pili. Alisogeza meza na kiti karibu na dirisha, akafungua lile begi lake refu ambako ndiko ndani yake kulikuwa na vifaa mbalimbali vilivyopangwa kwa ustadi mkubwa. Godwin alianza kuviunganisha vifaa vile kwa haraka, kimoja baada ya kingine, na baadaye akafanikiwa kabisa kuweza kuiunda bunduki ya masafa marefu, yani sniper. Aliweka mezani bunduki ile yenye stendi, akafungua madirisha mawili ya vioo, kisha akarejea kwa nyuma na kuketi kwenye kiti nyuma ya bunduki ile. Godwin alimalizia kwa kufunga lenzi maalum juu ya ile bunduki, kisha akaishikilia sawia na kupima shabaha upande wa pili ilipo hospitali ya Montenia, katika chumba ambacho alikuwa amelazwa Ana. Kupitia ile lenzi, msikilizaji, Godwin aliweza kuona kwa karibu kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika chumba cha Ana. Na habari nzuri kwake ilikuwa ni mbaya kwa wale askari, kwa sababu walikuwa wakufunga kabisa mapazia ya chumba kile. Alimuona Inspector Jada akiwa amekaa kitandani pembeni ya Najma alikuwa kapumzika mara tu baada ya kulia sana alipopewa taarifa ya mazishi ya wazazi wake. Kwa sababu Ana alikuwa amelala, hali hii ilimfanya Godwin kushindwa kabisa kuipata shabaha ya uhakika. Hakutaka kabisa kufanya makosa. Godwin aliamua kusubiri mpaka pale ambapo Najma atakapoamka na kuinua kichwa chake, angalau akae kama alivyokuwa amekaa Inspector Jada hivi sasa. Hapo itakuwa rahisi kabisa kuweza kumtwanga risasi ya ubongo. Tukielekea upande wa pili, msikilizaji, Tino alionekana akiwa ndani ya ofisi yake ya siri ambayo inamuingizia pesa nyingi kwa njia ya kurekodi video za ngono kutoka vyumba mbalimbali vya wageni ambavyo alikuwa amevitegesha kamera zake kwa siri. Vijana wafanyakazi wa Tino walikuwa busy wakati huo. Kila mmoja alikuwa na kompyuta yake. Meza aliyokuwepo Tino ilikuwa imejitenga pembeni kidogo kutoka walipokuwa wamekaa vijana hao. Kupitia kompyuta aliyokuwa nayo juu ya meza, Tino alikuwa akitazama ile video ya ngono ya mke wake akiwa na bosi wake Dr. Gondwe. Video hii, msikilizaji, iligeuka na kuwa kama madawa ya kulevya kwake. Kila wakati alikuwa akiiangalia na kupandisha morali ya kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya. Umefanya makosa makubwa sana Dr. Gondwe. Kutembea na mke wangu ni kosa kubwa ambalo litakugharimu kabisa katika kipindi chote cha maisha yako. Tino alijisemea vile mwenyewe kwa sauti ya chini, huku akicheza tena ile video ambayo ilikuwa imefika mwisho. Kupitia video hii nitahakikisha napata vimelea vya vikops, wala hutojua kabisa kama nilikuwa ni mimi. Mimi ndio nitakaye kuwa mhusika wa kusambaa kwa huu ugonjwa.
wa virusi vya VCOBS. Ulimwengu mzima utasimama kulitaja jina langu. VCOBS itatetemesha dunia yote kuliko hata COVID-19. Tino alizidi kujisemea vile mwenyewe. Wakati akiendelea kuzungumza hayo, simu yake ilikuwa mezani akisubiri taarifa mbili muhimu ambazo katika upande wake zilionekana kabisa ni taarifa muhimu. Ya kwanza kabisa alikuwa akisubiri matokeo ya kijana wake mdunguaji mashuhuri Sniper G kama amefanikiwa kumuua Anna, na pili alikuwa akisubiri wakati ufike ili aweze kuwasiliana na Dr. Gondwe kujua kama atakubali kumpa vimelea vya VCOBS au la. Safari ya Inspector Aaron akiwa na Najma ndani ya gari ilikuwa ikiendelea. Wawili hao ambao walikuwa wamezoeana kwa muda mfupi, kila mmoja alijikuta kabisa akifurahia uwepo wa mwenzake. Najma alijikuta kabisa akitamani kuendelea kuwa karibu na Aaron. Hata hivyo ilikuwa kwa Aaron, hakutaka kabisa afike nyumbani mapema. Najma alikuwa wazi tena kabisa kuhusu Oswald, mtoto wa Mzee Matura, mume wake mtarajiwa, ambaye mpaka muda huu yupo gerezani akisubiri hukumu yake kusomwa. Akiwa katika siti ya nyuma, Najma alikuwa akimwangalia sana Inspector Aaron aliyekuwa ameshikilia usukani. Taratibu alijikuta kabisa kwamba anaanza kumpenda kaka huyo mwenye chembe za ucheshi. Yaani kwa kweli huyu kaka anajielewa na kujiamini sana. Najma alizidi kumtazama huku aking'ata lipsi za chini ya mdomo wake. Inspector Aaron aliacha barabara kuu na kuingia kwenye barabara ya mtaa akielekea ilipokuwa nyumba ya waziri wa afya Dr. Gondwe. Alimtazama Najma kupitia kioo cha mbele cha gari hiyo. Hapa ndipo alipogundua kwamba Najma alikuwa anamwangalia sana. Aaron akageuka na kumtazama, akatamani kusema jambo, lakini kabla hajafanya hivyo, mara ghafla kukatokea mtikisiko mkubwa. Baada ya gari kuingia kwenye dimbwi dogo la maji, Aaron hakuwa kabisa ameliona hilo, kwa sababu wakati huo alikuwa amegeuka kumtazama Najma. Mama, Aaron vipi, unataka kuleta ajali? Najma aliongea vile kwa hofu. Yaani njia yenu ina mabonde sana, alafu wote inaelekea kwa waziri wa afya. Si aibu hii, alizungumza vile Aaron huku akihangaika kuichomoa gari yake kwenye dimbwi la maji, na mwisho akafanikiwa. Kwani ukuona maji hapo mbele? Wenzio wanapita pembeni. Mbona njia iko wazi jamani? Alizungumza vile Najma. Sikuona, nilikuwa nakuangalia wewe mrembo. Unaniangalia mimi nimefanyaje? Kwa sababu pia unaniangalia. Haku, wala hata mimi sikuangalii. Kweli Kabisa kabisa, mimi niko busy tu hapa na simu yangu. Unachati na mume wako Oswald, si ndio? Aaron alikuwa anauliza vile. Swali hilo kwa linaonekana kabisa ni swali la mtego. Mume gani? Alafu yupo gerezani. Na chati naye vipi sasa? Kwani kuna kitu ambacho Mzee Matura anashindwa kufanya kwa mwanae? Anaweza hata kumpeleka swimming pool akiwa kule gerezani. Alizungumza vile Aaron huku akisimamisha gari yake. Tayari ilikuwa imefika nje ya jengo kubwa lililokuwa limejengwa kisasa. Hii ndio ilikuwa nyumba ya Dr. Gondwe. Aaron alipiga honi mara kadhaa. Mlinzi akafungua mlango mdogo, akachungulia. Najma alitoa kichwa chake nje, akampungia mkono, na hapo bila kusita, mlinzi akafungua geti. Aaron akaingiza gari taratibu. Wakati huo begi na pikipiki yake alibaki amesimama nje umbali wa mita kadhaa kutoka ilipokuwa nyumba ya Dr. Gondwe. Akawa anamsubiri Inspector Aaron aweze kutoka mwenyewe, ndipo atekeleza zima yake ya kumsambaratisha kabisa akiwa ndani ya gari lake kwa kulilipua ile bomu. Akiwa hapo, mara aliona gari ya Mheshimiwa Dr. Gondwe nayo ikiingia nyumbani kwake. Alikuwa ametoka ubarozini, mahali ambapo alikuwa amefanya mazungumzo nyeti pamoja na rais mstaafu Profesa Cosmas Kurorwa. Inspector Aaron alishuka pia akazunguka upande wa pili nyuma ya gari na kufungua mlango. Najma akasogea huku akitaka kushuka. Taratibu mama, usijali nitakubeba, alizungumza vile Aaron baada ya kuona kwamba Najma alikuwa anahangaika. Najma aliguna huku akimtazama Aaron kwa macho maregevu. Nini sasa? Haya, sogea sasa. Najma alisogea na kupitisha mkono wake nyuma ya shingo ya Aaron ambaye alimnyanyua taratibu na kumtoa nje ya gari. Najma akiwa mikononi mwa Inspector Aaron, ili wanageuka tu uso kwa uso, wakagonganisha macho na Mheshimiwa Dr. Gondwe ambaye ndio kwanza alikuwa ameshuka kutoka kwenye gari lake. Yaani hapa si Najma tu wala si Aaron tu, wote walishtuka, kwani hawakuwa kabisa wametegemea kukutana na mzee huyo katika mazingira hayo.
wakabaki na mtazama kwa zaidi ya sekunde 30 wasijue la kufanya, na huku Najma akiwa mikononi mwa Inspector Aaron. Naam msikilizaji, kilichoendelea baada ya hapa tukutane nacho katika sehemu ya 4. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya The Modern War iliyotungwa na mtaalamu Bwana Saul David na kusimuliwa kwako na Jonathan Alex. Nambari zangu ni 0741 033 122. Nini kitaendelea hapa? Je, mara baada ya Dr. Gondo kuweza kuwashuhudia Najma akiwa na Aaron, hataamua kufanya kitu gani? Wote hapa tupo njia panda ili kuweza kufahamu kilichoendelea. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya The Modern War. Mimi naitwa Jonathan Alex, nikitokea nyumbani kwa Mheshimiwa Dr. Gondwe, waziri wa afya.